watu wangu. Hey, hey, Gigi, yeah. Tunieke tu muziki kidogo kwa sababu nimeona international artist. Acha sindo ameingia kwa studio. International artist is in the building. Karibu tumesema ataletwa Juli nani? Lister. Lister. Jina la mtu mfanyaji. Umeona leo bila amefanya macho? Ah, sema bwana. Gigi Lister. So, you have to say with an artist heels. Yeah. Okay. Let me tell you. Introducing Judy Lister. Unasikiaje? Ongea kwa mic. Unasikia vizuri. Unasikia vizuri. And you look so beautiful. Wow. Oh, thank you so much. Safari ya muziki ulianza wapi kwa Judy? Safari ya muziki nilianza kitambo. Imekuwa miaka mingi. But ikawa na challenge kidogo wakati nililose dadangu. Pole sana. So hapo nikawa ni metulia kidogo, nikawa naandika tu. Okay. Na kwa wale wakujui, Judy ni nani? Na hiyo jina Lester ni jina yako? Hiyo ni jina ya my last born. Oh, yeah. Okay. My son mwenye ni name after my dad. Yeah. Okay, so introduce yourself to the Kenyans wakujue zaidi. Who you are, what you do, a few things about you. So, mimi naitwa, majina yangu ya ID naitwa Judy Mwangi, nimezaliwa Murang'a, kakanti ya Murang'a, nimezaliwa nikiwa the seventh child. Mimi, I'm a born again Christian, mimi ni mfanyi biashara, I deal with building materials, ukitaka mbao, ukitaka cement, ukitaka all those. Noel anataka sana. Nione kando. Ana mipango ya kujenga. Noel sema amen. Yeah. Gigi sema amen. Amen. Mutajenga nyumba. In the next 2 years. Yeah, you see, Julius, I will come to you, you will help me.
You're welcome. Yes. Nakupia deal poa by the way. Yes. I'm a mother of 3 kids, 2 sons and 1 very beautiful young woman. Okay, sawa sawa. And kimziki sasa, is this song that you've just done which you really love? And then kuna song umefanya na Didi. Ulipatanaje na Didi ndio mkafanya wimbo? Didi, my audio producer, ndiali Mesesi. Naitwa Ayo Mesesi. Yeye ndiali tufanya introduction. Nikaangalia mziki yake. From yeye yako kwa industry for more time. Yeah. So nikaangalia industry ya, I mean whatever he's doing. Yeah. Na nikaona ni mtu anaelewa whatever he's doing and anapeana the word, anapea young generation sasa nyinyi hope in the word of God through his music. Yeah. Amazing. No, huu wimbo unaitwaje and what's the message in the song? Hii wimbo inaitwa ni Mungu. Ni wimbo yenye iko tu imetoka tu kwa roho yangu juu ile time yenye I lost my sister. Actually I lost her in my arms on the way to Kenyatta. She was my biggest fan. She was older than me. So yeye ndiye alikuwa yani yule hata uko na huyo sister yani saa zile uko huko juu saa zile uko huko chini yani mwenye anakuambianga it's going to be okay. So saa zile I lost her. It was a very painful experience. Nilikuwa nafanya naenda studio but sikuwa nimeweza ku get out there. So vile alipass sasa nikawa na kamzigo ka kumlelea watoto wake alafu sasa na watoto wangu alafu ndio sasa walikuwa wanaenda hii stage ya teenage. So you know how to deal with teenagers. Alafu hapo unaelewa hujatoka hapo kitambo vile vile pia kutana mbaya mbaya. Yes. So unaona hiyo sasa hiyo time ya kulea teenagers kuwa mold tena kuhasa ndio wapate kila kitu. Nikawa tu naandika tu music. Sasa ndio hapo si unajua sasa life imekuwa na a lot of challenges. Sasa ndio sasa unafika unaona hakuna anything else ni Mungu tu. Okay. So tukupata wapi social media? Mimi niko kwa Instagram for now. Kwa jina Judy Lester. Hapo ndio utanipata. Amazing. Yeah. Sasa huu wimbo ambao unaitwa ni Mungu. Ni Mungu. Perform ni Mungu. Asante sana kwa kuja. Thank you so much. Hey, thank you so much. Hapo kuna ujumbe. Salamu. Nimekukazia. Nimekukazia. Ah, salamu. Salamu. Niaje. Tu vile umeniangalia. Tuma salamu. Ningependa kutuma salamu zangu kwa my audio producer Ayo Mesesi, my director Steve Mugo, my very beautiful young girls wenye wana ni support akina Zeda, akina Val, na kijana mwingine mdogo ambaye anaitwa Pep KB. Yeye ndiye manager wangu. Amazing. Yeah. Sini hivyo sasa. Sina nini. Ngoja kidogo. Ningependa kusalimia watu wa Kayole. Watu wa Kayole tumsalimike sana na God our bless. Thank you so much. Sini hivyo sasa. Sina nini. Mimi naweza shinda hapa. Haya, tumalize basi. Perform sasa. God bless you. Sifu wewe wakati tunapokuwa.
sana bisha atujuni Lester from Oyole. So right now watu wangu